Welcome and subscribe to Erkaunda YouTube channel for more tips on how to cook. Naam, asante sana, karibuni tena. Imekuwa ni muda. Leo tunataka kuwaonyesha jinsi ya kutayarisha juice, homemade juice. Na kama unavyotazama, tuko na carrots tayari zimechongwa, ziko kwa maji masafi kama mnavyoona. Tena hapa tuko na passion fruit. Passion fruit pia iko kwa maji. Na vile vile tuko na sukari, Sukari tutatumia tu kwa kiasi hapa. Tuko na sukari, alafu tuko na iliki. Kwa Kiingereza tunaita cardamom. It's a spice. Iliki, cardamom. Iliki si lazima kwa kutengeneza juice, ila ni kuipatia ladha. Ladha si lazima, but itaipatia ladha kwa kiasi fulani. Alright, sasa tutaanza tu bila. Na kama mnavyoona hapa tuko na blender, tuko na jug ya blender hapa. So tutaanza bila kupoteza muda, tutaanza tu mbio, tutaanza kuchonga, tutaanza kukatakata. Tayari tumechonga carrot. So tutaikata hapa kwa blender. Kumbuka tunaichonga ndio wakati ambapo itakuwa inasagwa isipatie blender kazi ngumu sana. So ni vizuri kwamba uchonge, ukatekate ili tutachukua muda kidogo, manake tunatengeneza juisi ya wanaume tupu, wanaume ambao wanajua kucheza na chakula, wanacheza nayo. Wanajua kuikandamiza, wanakandamiza chakula kama inavyofaa. Asante sana. Naam, kama mnavyoona tumemaliza kukatakata karoti yetu na tayari tumeitia kwenye blender. Sasa kama unavyoona, sijui kama mnaweza kutazama, labda cameraman wangu akikaribia, utaona kwamba tumeongeza maji kwa kiasi fulani ili tuweze kublend nayo. Sasa tutaweka tu blender na kazi ianze bila kuchelewa. Asante sana. Naam, hapa ndani sasa tuko na carrot ambayo tumechonga na tumeongeza maji kwa kiasi fulani, na sasa tumeitia kwenye blender. Sasa tuende kazi. Naam, sasa kama mnavyoona tayari tumeblend karoti zetu. Kumbuka ilikuwa ni carrot na maji peke yake ndio ilikuwa kwenye ile blender. Sasa tumemaliza. Tutaitoa kwa utaratibu sana. Alafu tuweke blender yetu kando kidogo.
Sasa hapa tuko na jug ingine mpya sana, jug safi na kichungi kikubwa. Sasa tutachunga ama kuchuja, filtrate, tutachunga karoti yetu. Mwe makini sana ili msiwache nyuma, na ni vizuri utumie hiki kichungi kikubwa, ndio kazi yako iweze kutendeka kwa kasi. Tutaki kupoteza wakati, tunataka tunafanya hiki tu haraka haraka, watu wanakunywa hii juice na tunaenda tengeneza vitu zingine, na kutengeneza vitu vingine. Utaona mabaki hapo kwenye kichungi yetu. Kuna haja na maji. Utaona mabaki. Asante sana. Tutatumia kijiko tufinyilie kwa kiwango fulani ili tuweze kupata maji. Tutafinyilia ili tupate maji. Tuna haja sana na maji. Unaona, hii ndio sababu umuhimu wa kuwa na kichungi kikubwa. Unaona, tumemwaga karoti yetu yote hapa. Kuna makasiriko. Tazama kwa makini. Sawa, tunaendelea vizuri sana. Mara nyingi tumeambiwa kwamba sukari ni mbaya, na unakumbuka ukienda katika maduka mbalimbali kununua soda, wamekupimia kiasi fulani ya sukari. Lakini sasa hii ni wewe unajipimia mwenyewe, yani hii ni juice ya kutengeneza. Sasa kumbuka blend karoti yetu na tumeichunga, iko kando kwenye jug. Sasa tunaenda kwa passion. Tulikuwa na passion kwa ingredients zetu. Sasa tunakata passion zetu tukimwaga kwa blender, tunamwaga kwa blender passion zetu. Asante sana. Unakata moja baada ya nyingine ukimwaga kwenye blender passion. Tutatumia kama 8 hivi. Tutatumia passion kama 8 hivi. Naam. Good stuff. Hapa ndani tuko na passion tumeweka kwenye blender. Sasa tutaongeza maji.
tutaongeza maji. Baada ya kuongeza maji, tutafunika tena blender yetu na tuweze kublend passion ambayo tumechanganya na maji. Usijaze sana, weke tu hapo kiasi fulani hapo katikati, ndio isiweze kumwagika unapo blend. Sasa tuta blend. Safi sana. Tumeweza kublend. Baada ya blend, tunachunga. Tayari tumechunga karoti yetu. Sasa tutaweza tutamix. Pia tutachunga. Tuweze kupata maji peke yake. Maji ya passion tunachanganya na maji ya karoti. Hiyo ni mbegu ya passion. Imebondwa, imekanyagwa vile. Haya ni maji ya passion pamoja na maji ya carrot ambayo tulichunga katika hii jug. Sasa tunaenda kwa step ingine ya kuweka sukari. Kumbuka sukari. Sasa sukari utaongeza kulingana na taste yako, na pia ni vyema usiweke sukari nyingi sana, maana sukari si nzuri kwa afya ya mwanadamu. So uweke tu kiasi fulani. So baada ya kuweka sukari, tutaweza kuweka iliki kwa Kiswahili, ama kwa lugha ya Kiingereza tutaita cardamom. Pia unaweka kwa kiasi fulani. Kumbuka hii ni ya kuipa tu ladha, itapatia juisi yetu ladha. Una mix vizuri, unachanganya, unakoroga mpaka sukari yako iweze kudissolve pale ndani, iweze kudissolve pale ndani. Sukari hapa ndani ni maji ya carrot, maji ya passion, iliki ama cardamom kwa Kiingereza, alafu na sukari. Sasa tutakoroga ili iweze kuichanganya vizuri kabisa. Homemade juice. Naam, wapendwa, sasa juice yetu iko tayari kama mnavyoona. Tumeweka kwa jug ingine ya njaro sana, yani jug nzuri yenye ukiona tu juice inakuwa tamu. Si kumaanisha kwamba juice si tamu, ni tamu sana. Sasa ukiongeza na jug inakuwa tamu hata zaidi. Sasa itakuwa vizuri sana ukiweka kwenye fridge, ikae pale fridge kwa dakika kiasi ili kupata hiyo baridi kidogo, ndio uweze kunywa, itakuwa tamu zaidi. Na hii sasa ndio juice, homemade juice. Tumetumia carrot, passion, sugar, iliki ama cardamom kwa Kiingereza.
na juice iko tayari. Tafadhali tupate kuenjoy kwa pamoja. Asanteni kwa kutazama. See you next time. Thank you. Subscribe for more tips on how to cook